Karibuni jikoni wapishi. Leo tunafanya mapishi ya chapati laini bila ya kukanda. Mimi mwenyewe nimefundishwa kupika chapati kwa kukanda mpaka unga uwe mlaini. Hicho ndo kinachokifanya chapati ziwe laini sana. Sasa kitu kimoja ambacho mjue ni mimi napenda kufanya utafiti wa kurahisisha mapishi yetu. Sasa katika utafiti wangu nimegundua kama kuna jinsi moja ya kupika chapati au ya kufanya unga bila ya kukanda, lakini bado unga unakuwa mlaini. Ngoja sasa tuanze. Sasa leo napika chapati kidogo sana kwa sababu na shughuli zangu nyingine, lakini nimepima kikombe kimoja cha unga wa ngano. Kisha nitatia chumvi kidogo unavyotaka, lakini chumvi inaleta ladha kidogo. Kama utii chumvi ilokolea, lakini sio sana, kama utii chumvi itakuwa chapati zako hazina ladha. Baada la chumvi natia samli kidogo. Samli inafanya chapati ziwe flaky. Mimi napenda chapati zangu ziwe flaky. Sijui flaky kwa Kiswahili inaitwa nini, lakini kama kuna mtu anajua, please acheni comment chini kutafsiri what flaky means. Kama hutaki kutia samli sasa hivi, yani sio lazima kutia samli. Sasa nachanganya tu na vidole vyangu ili samli na chumvi ichanganyike na unga. Alafu nimejaza kikombe cha maji, alafu natia maji kidogo kidogo mpaka unga wote uchanganyike, lakini sikandi, nachanganya tu. Naona leo nimetia samli nyingi kwa sababu mpika kidogo, lakini kiasi hicho unatakiwa utie kama unapika chapati nyingi kama 10 au zaidi za hizo. Leo nimejisahau kwa sababu kawaida sipiki chapati kidogo kama hivyo. Kwa kiasi ninachokipika leo, labda mtie kama nusu yake samli nilotia leo. Nikisha nafanya donge moja kama hivi, na viringa nafanya donge moja, alafu na tia katika bakuli, alafu tunafunika. Tukishafunika tunangoja kama nusu saa. Kitu kimoja ukiwa unafanya unga wako, kila ukikaa unazidi kuregea. Kwa hiyo usifanye unga wako umeregea sana, kwa sababu itakuwa tabu kusukuma baadaye. Ili mradi unga usinyate nyate na usiwe mgumu sana. Unga wangu umekaa nusu saa, lakini wako kama unataka unaweza kuacha dakika 45 au mpaka ukilainika. Lakini mara nyingi nusu saa tu inatosha. Sasa unga wangu umeshakuwa tayari baada ya nusu saa, na kwenye bakuli hii nimetia samli. Nikishatoa unga katika bakuli, unaona ulipokuwa mlaini. Unagawanya vidonge vyako. Leo nimepata vidonge 4, inamaanisha chapati 4, lakini kawaida nakuwa napika kama 7 mpaka 10, nikiwa na wageni labda napika mpaka 15. Mimi napenda kuweka kwenye mstari kama hivi, kuwa tayari kukunja. Sasa kukunja chapati, tunakunja kwa sababu zinafanya zile layers. Zile layers sijui zinaitwa safu, hata sikumbuki, lakini zile kama ngozi nyingi nyembamba zinakuwa. Kukunja ni muhimu sana kwa sababu ndo zinafanya zile ngozi nyembamba. Sasa naanza kutia unga kwenye juu ya meza kwanza, alafu ndo nachukua kidonge kimoja naanza kukisukuma hivi. Kusukuma kufanya duara perfect inachukua practice tu. Kila ukifanya ndio utazidi kuzoea.
Sasa mimi najua namna 2 za kukunja chapati. Hii namna ya kwanza kanifundisha mama angu, alivyokuwa ananifundisha kupika chapati. Ilikuwa kama miaka 12, 13 hivi. Unasukuma unga yako kama hivi, alafu ukishamaliza unatia samli. Yaani mama angu hasukumi iwe kubwa hivyo, lakini mimi nimeshazoea. Unajua tena umeshakuwa mkubwa unabadilisha vitu vingine tena. Sasa umeona, unatia samli kama hivi, unapakaza kila sehemu, alafu unakata kutoka katikati mpaka mwisho. Ukisha unakunja kama hivi, unaenda kama duara mpaka mwisho. Hivyo unaenda nayo. Ukifika mwisho unaibeba, alafu unaikunja chini yake, yani hivyo. Alafu nitachukua unga kidogo ili ikae juu ya unga, usigande katika meza, alafu nitabonyeza ndani hivyo. Basi ya kwanza tushamaliza, tunaweka pembeni, tunaenda kufanya ya pili. Saa ya pili nitakuonesheni jinsi nyingine ya kukunja chapati. Na kitu kingine, mkiona kama unataka kujua kama unga wako mzuri au mbaya, ukiusukuma kama hivi unakuwa unakaa. Umeona? Lakini kama ukiusukuma na unaona ukiuachia unga unarudi, ina maana unga haujakandika vizuri. Unga ni mgumu. Umeona? Kama unga wako mzuri mlaini, utapanuka kila unavyo sukuma unazidi kupanuka. Haurudi tena ulivyokuwa mdogo. Sijui kama mnanielewa. But I think unaweza kuona, yani kila navyo sukuma unazidi kuwa mkubwa. Haurudi kuwa mdogo tena. Umeona? Sasa hii namna ya pili ya kukunja chapati, napanua iwe kubwa sana, alafu ndo natia samli yangu, alafu napakaza kwa mkono mimi kwa sababu naona rahisi. Lakini kama wewe upendi, unaweza kupakaza kwa kijiko au brush ya jikoni. Unaweza kufanya hivyo, the same thing. Sasa ukishapakaza na unaanza kuinua. Jinsi hii ya kukunja aunti yangu kanifundisha. Sasa naanza kuinua ili ipanuke zaidi. Umeona chapati ikikandwa vizuri inazidi kupanuka, haileti tabu kupanuka yani. Sasa ukishaipanua, ukishaona imeshafika mwisho, haipanuki tena au itakatika sana, unaiweka chini, alafu unaikunja hivi kama sausage. Na ukishafika mwisho, unaibeba kidogo, unaifanyia kama iwe refu na nyembamba, alafu unakunja upande mmoja hivi na upande wa pili vingine, kisha unatia upande mmoja juu ya upande wa pili. Umeona? Sasa hiyo ndo namna ya pili ya kukunja chapati ambayo mimi ninayojua. Kama unaipenda ile namna ya pili, hamna haja ya kuipanua tena ile kama nilivyofanya mwisho. Unaweza tu kusukuma, alafu kutia mafuta yako, alafu kunja kama sausage. Yani hamna haja ya kuibeba upanue na mkono wako. Umeona? Kama hutaki au kama huwezi, sio lazima. Mimi saa nyingine nafanya hivi. Inakuwa haraka.
alafu inakuwa less messy. Umeona? Kisha unai roll kama hivi, inarefuka. Hiyo ndo inafanya iwe na layers nyingi tu. Umeona? Ukikata hivi mkononi chapati yako ukiwa unakula, inakuwa na chambuka. Sasa hivi tuko tayari kupika. Wakati nakunja chapati yangu ya mwisho, nimeweka chuma changu kwenye moto, nimewasha moto ili chuma kipate moto. Mimi natumia chuma cha non-stick. Naona iko rahisi. Sasa mimi kawaida nakuwa naweka sahani yangu hapa iwe tayari, natumia hiyo spatula, na sasa hivi samli yangu nimechanganya na mafuta pia kuchomea. Sasa tunaanza kusukuma chapati yetu, natia unga ili chapati yetu isigande kwenye meza. Kila ukifanya zimeregea, utakuwa unahitaji unga mwingi. Sasa umeona leo nimefanya zimeregea, kwa hiyo nahitaji unga mwingi. Lakini kama ikiwa hazijaregea sana, hutohitaji unga mwingi kama huu. Na this is something about me. Mimi sijiiti kama mimi ndo expert au najua kila kitu. Mimi bado mwanafunzi, bado napenda kujifunza mapishi. Kama najua kupika chapati kama hivi, yani sisemi kama najua kila kitu kuhusu chapati. Mimi bado napenda kujifundisha kutoka watu wengine. Kwa hiyo kama nyinyi mnaona nimekosea kitu au kuna kitu ambacho mnaweza kunifundisha mimi, please tieni kwenye comment chini na sisi wote tuweze kujifundisha. Hai, nashukuru. Basi nikisha sukuma chapati, naweka katika chuma changu hivi. Moto wangu uko wa katikati, yani sio mdogo sana na sio mkubwa sana. So ukishaweka, unangoja kidogo ianze kuiva chini. Ikishaanza kuiva chini, ndo unachukua spatula yako, unaanza kuizungusha ili ipate moto sawa upande zote wa chapati chini. Ukishaona ishapata rangi kidogo tu, unaigeuza kama hivi. Halafu ikishaiva kidogo tu, unachukua kitchen tissue au serviette kama mimi hivi, unaanza kuizungusha inahakikisha kama moto unapatikana sehemu zote, kwa sababu jiko langu liko, yani moto upande wa kushoto au kulia ni mkali kuliko mkono wa kushoto. Halafu ukishaona imeanza kupata rangi upande huu pia, unachukua mchanganyiko wako wa samli na mafuta, unatia kama kijiko kimoja hivi pembeni. Halafu mimi nachukua kijiko na nainua chapati ile ili mafuta yaingie chini. Halafu nachukua tishu yangu, naizungusha hivi. Hii inahakikisha mafuta yaenee sehemu yote. Halafu kile kitu cha moto nilichokuambia before, yani moto uenee kila sehemu, inafanya sura ya chapati iwe imependeza, kwa sababu hutaki upande moja uwe ina rangi na upande mwingine mweupe, inakuwa sio vizuri. Sasa hii ndo matokeo yake. Hii nimegeuza upande mwingine sasa, na ukishageuza haichukui saa nyingi.
Hapa na kuonesheni namna ya kuibeba chapati ukishaisukuma. Halafu unataka ukiitia katika chuma, kama unataka kurekebisha kidogo, unarekebisha haraka haraka kabla chapati haijaanza kuiva. Haya, na kuonesheni tena namna ya kuchoma ili iwe clear. Watu wengine hawatumii mafuta wakati ya kuchoma, watu wengine wanatumia mafuta lakini wanatia chini na juu. Yani unavyotaka wewe, lakini hivi ndo navyofanya mimi. Mimi nilivyofundishwa ndo hivi na sijabadilisha namna yangu ya kuchoma. Basi chapati zangu 4 hizi hapa nimeshazichoma. Na unaona iko laini sana, iko ile flaky, nimekuambieni flaky. Na pia unaona hizo layers nyingi sana, zile ngozi ziko nyingi, yani ukikata chapati yako unapata ngozi nyingi tu nyembamba. Ndo hicho ndo tunachokipenda sisi wa East Africa kwenye chapati zetu, iwe laini na iwe na ngozi nyingi tu. Kama mnapenda mapishi yangu na mnapenda YouTube yangu na video zangu, itakuwa vizuri kama unaweza kusubscribe, kuacha comment na kubonyeza ile like button. Pia ukisha subscribe, kama unaweza kubonyeza ile button ya kengele, itakuwa vizuri kwa sababu utaweza kujulishwa kama nikileta video mpya. Asanteni sana kwa kutazama mapishi yangu leo. Hii video yangu ya kwanza kwa Kiswahili. Kiswahili kinakuwa tabu kwa mimi, yani siwezi kuzungumza hivi, inabidi nafikiria. Ndio maana sikuweza kuzungumza wakati wa kupika, imebidi nitie sauti yangu juu ya video hii. Lakini asanteni sana kwa kunisikiliza. Mpaka next time, tutaonana.